ya ododoyo makamu nasa chel kisumo biro makamu nawe ikanungo ni okchal kama sani arach awinjo ni rach moloya sani anga dugidi makileo maka makamu wangadi koso kiku wangadi attempt yede koso kikatem attempt koso kikatem tem selector rarua miwa moro kanyo miwa moro selector selector Ket gicha. Makamu ni osechayaga minga. Kawuono duo ye na nyangado kode. Makamu. Makamu, chap. Yes. He Kenya ni ka devil in the cross, we need a savior. Ju niliambiwa na babu tako zamani. He Kenya bila amani ni Kenya bila thamani. Haifai kwa Kenya bila amani just because white kuna portion kidogo kwa bandera. Hashtag Mandera. Shida zina trend kuliko uyo mwizi na bottom up. Shida zina trend na bado wanataka kupeleka officers wetu Haiti warudi kani maiti. Shida zina trend na GSU officers wanauliwa huko Mandera. Jua mafisadi ni mavazi wamebadili. Maadili ni yale yale. Ili kumaliza ugaidi zaidi waliahidi wataongeza usalama zaidi. Magaidi ni wale wale wanarudia yale yale. Sio mbali bali pale pale. Mungu baba saidia Raila saidia kilio ni kile kile. Wona jua police stations imejazama polisi batama polisi ya wanaga polisi. Polisi ni wale wale. Wezi wanatuibia ni wale. Magaidi ni wale wale baba saidia Raila saidia kilio ni kile kile. Polisi wengine pia saa zingine huwa mnafanya mbaya. Ili afande apate kitu mnaomba vijana wafanye mbaya instead ya kuomba vijana wafanye fiti. But ni kama tunacheza zero grazing kwa parliament. Juu leo unapata amechaguliwa na ODM, kesho ameenda UDA. Tunacheza zero grazing kwa parliament. Juu utapata chama tofauti. Mwanasiasa ni ule ule. Zizi tofauti,
Gurue ni zile zile. Mungu Baba saidia, Raila saidia, kilio ni kile kile. Niko na swali, niulize. Ni akina nani ufanya kazi kwa bidii alafu mshahara wao inapewa wazee kwa bidii? Ni akina nani wako na potential ya kuongoza leo but jua wana pesa hao ndio wanaambiwa ni viongozi wa kesho? Ni akina nani wanaweza ishi na amani na demokrasia but juu hawana kazi hao ndio uzu wa demo na ghasia? Ni akina nani ni majority kwa hii Kenya na ikikuja kwa development wanasema hao ni minority? Kuna shida mahali. Kuna mahali system iko broken. Kuna mahali system iko broken. Kama hauja empower hao vijana, kesho watakosa ya pombe, wataiba mafuta ya transformer na kijiji mzima itakuwa in the dark. You see wote tuko in the darkness kama unatoka kwa mtenye kuna power na kuna empowerment. See wote tuko in the dark kama unatoka kwa mtenye kuna transformer na kuna transformation. Kuna mahali system iko broken. Kuna mahali ile power ya cable to the people imekatika, tunafaa kuirewire. Tunataka revolution, right? So revolution itaza na sisi kutobaguana na rangi na atlas wanawake weusi watajivunia kujipaka kiwi kama lotion. Revolution itaza na sisi kukataza hao wanasiasa kutuletea siasa kwa mazishi na kanisa. Revolution itaza na sisi kuja pamoja na tuseme a people united shall never be defeated. Revolution itaza na sisi kuregista kwa party ODM, right? This is Lagron from Simple Generations.